Kiongozi wa ODM Raila Odinga amejitetea kuhusu kukutana kwake na walioonekana kama mahasimu wake wa kisiasa. Raila Odinga kufikia sasa amekutana na Rais Uhuru Kenyatta na marais wastaafu Daniel Arap Moi na Mwai Kibaki hapo jana. Raila amesema kwamba mapatano yake na Rais Kenyatta ni kuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele kimaendeleo. Alikuwa akizungumza katika mazishi ya nduguye babake mzee Jaramogi Odinga Oteke Alogo. We have got independent institutions which are aimed to provide good governance. Yet something is amiss, something is not working. That is what we want to resolve, hence the MOU. We are building bridges across. And you have seen me recently talking to different Kenyans all over the country. This is aimed at building bridges to unite Kenya. I am going to continue to be building bridges that unite the people of Kenya, so the people of Kenya can become one people.